kijana, unataka kuishi kwa amani au unataka kuishi kwa tibuli tibuli? Huh? Yani mtu ambaye namtaka mimi nimempenda, alafu na wewe unaingiza vitu vyako hapo hapo na unamtolea barua kabisa. Wewe kwa akili yako una sisi wazee kwamba hatuna uwezo kuchukua vijana au kivipi? Basi kwa taarifa yako, mimi yule binti mimi mwenyewe namtaka. Sisi kama wazee tunamtaka yule binti, mimi namtaka na muhitaji. Sasa kwa taarifa yako unachokuomba kijana, kama unataka kuishi kwa amani, basi achana na yule mwanamke. Kama unataka kuishi kwa miangu miangu, endelea naye. Nitakuonyesha. Mimi ndo naitwa mzee Kondo AK mzee na kuwasukwasu. Mzee, wala huna haja ya kujitambulisha. Kwa kuwa nakufahamu vizuri sana. Wakati naambia kwenye mtaa, sifa zako na jina lako uliokuwa watu wa kwanza kuniambia kwamba yuko mzee na moja mbili tatu. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Wanaokuogopa ni wao, sio mimi. Sawa? Mimi naitwa Sopa Sopinyo. Kwetu ni Kigoma. Ambako wanaita mwisho wa leli. Mzee, napozunguka kwetu kumbuka nimeaga. Si kwamba nakuogopa, ila nilikuwa nakuheshimu. Sikia. Batuli ni mke wangu. Tayari nimekwisha kumtolea mahari. Kwa hiyo mtu yeyote akayesogea karibu yake atakuwa ni halali yangu. Nitamtafuna au nitamla akiwa mbichi. Nikuweke wazi mzee wangu. Nilikuwa nakuheshimu sana. Katika hili. Mzee umejichanganya. Sijawahi kumogopa mtu babangu. Mimi nampenda mke wangu. Alafu simogopi mtu yoyote. Wewe ni kima tu. Kijana. Kijana. Mimi sijawahi sehemu yoyote kushindwa. Sijawahi sehemu yoyote kushindwa. Sasa chagua. Unamwacha au muachi? Kabla sijakufanyia kitu mbaya. Nakupa 1 week. Lazima utakuwa maiti. Wewe utageuka mavumbi. Ha? Na yule mwanamke atakuwa mali yako. Unanipa wiki moja? Mzee, mimi nakupa usiku mmoja. Mmoja tu. Naamini kesho asubuhi atokee msiba wako mkubwa sana na mtaoto tatulia. Kila mtu anasema asante. Tani uwanjani. Kitu kaumia. Tia kibao. Yani akijichanganya kutokea magharibi, tia kipepsi, tia ngumi. Vijana kazamilia. Siku hizi wachawi sio wazee, wachawi sasa ni vijana. Hapa alali mtu mpaka asubuhi hivi. Utaujinga? Yani mzee unatisha watu ujikutoe ni nani? Yani unatusumbua watu mtaani, unatisha watu. Njoo. Kama mwanaume kwa ni njoo. Na kukatakata mapanga vibaya vibaya. Utapumbavu hapa. Mimi sio kutishwa, mimi ni mwanaume. Unajua mimi nitokea wapi wewe? Au unachukulia poa watu? Au wajinga wajinga wako. Au sio mimi. Njoo nikuoneshe maisha yangu. Mimi najielewa, mimi kamanda, captain. Hapa halali mtu. Wapi? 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 Huyo kijana kazambilia huyo. Huyo kifanya mchezo huyo. Huyo atamtoa roho. Mganga. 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 Nile kijana. Ah, safi, safi tu mganga. Mbona zaidi hapa vilingeni usiku? Ah, matatizo baba, matatizo. Una matatizo gani? Ah, kuna mzee tulikuwa tumegombana. Sana tulikofikia sasa hivi, naona hata kumtorole mzee. Ha? Nyumbani hapa karibu baba. Sasa hizi ni usiku sifanyi kazi mimi. Ha? Sasa hizi ni usiku mimi sifanyi kazi. Sasa mganga, unafikiri nyumbani kwangu kuna harika sasa? Yaani yule mzeni ana roho mbaya. Mzeni ana roho mbaya. Kadhamiria kabisa kunitoa roho yangu. Naomba nisaidie mganga tafadhali. Kijana, nimekuambia ukweli. Sasa hizi wazimu wote wamelala baharini.
Haa? Siwezi kufanya kazi. Huo ndio kweli. Asa, mganga. Mimi ninakwambia nyumbani ule mzee, yani kama katega mabomu, nikisogea na nimaliza, mimi nitatafuta maisha gani mganga? Nisaidie kwa mimi tu. Mimi si binadamu wewe mganga. Nisaidie. Mimi ni binadamu, nahitaji kupumzika. Hata katiba yako mganga. Kijana, unashindwa kunielewa kweli? Sasa hizi wazimu wamelala, siwezi kufanya kazi yoyote. Basi sala mimi naona mimi nitawala tu hapa hapa. Haa? Basi najiita. Wewe utakuwa ndio ulizi wako. Au. Sawa. Na choni? Huu mganga mpumbavu nikalaza choni mimi? Vipi? Unaendelea na ligi? Moja bila. Mganga amka tufanye mambo mganga. Mzee Kondo ni mchawi baraka. Lala chooni mimi. Mganga. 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 Shetani. Jini amka basi. Jini mwache mganga tuje tufanye mambo. Mganga. Mashetani. Mashetani amka basi. Majini. Sopa, nataka uniambie shida nini, mbona niburuza tu? Sawa, batu unomba nisikiliza, sawa? Ule mzee ni hatari sana. Mzee Kondo ni mtu hatari, nilikuwa hata sijui. Okay, sikia, naomba tutoka katika eneo hili, twende kwenye mji mwingine. Sopa, hapana, siwezi kuondoka. Na nilisha kuambia tangu mwanzo kuhusu ule mzee, lakini ukutaka kunisikiliza. Aya, unataka mimi niondoke, wazazi wangu nitawaambia nini? Tutaongea nao, mimi nitaongea nao kwenye simu, alafu tutakaa nao chini, tutaongea nao, sawa? Alafu na mambo mengi ya kuongea na wewe, kuna vitu vingi, naomba tuondoke. Hapana, Sopa, hapana, siwezi kuondoka. Na nilisha kuambia tangu mwanzo kuhusu ule mzee, lakini ukutaka kunisikiliza. Halo. Mwanangu Mudikuku. Huko hapo Chalinze au huko hapo Ngelengele? Mwanangu huku na vita kali, na vita kali. Yaani mwanangu huku mimi ndo nishakaanga mbuyu. Yaani mwanangu hapo nikichelewa tu leo mimi uko narudi maiti. Na hapo mwanangu unapokuambia mimi naelekea Mbezi stand hapo. Kama una nauli mwanangu naomba nitumie leo. Hala mwanangu Mudi. Yaani hapa na vita kali mwanangu. Mji ushakuwa mgumu mwanangu. Yaani mburi ni bananga mwanangu. Hayafanya hivyo mimi lakini ndo nawahi hivyo. Haya. Allah! Allah!